Hapa kama unavyoona tuna tunganisha turubai letu gumu phone liner, tumechimba bwawa. Sasa mashine ile pale inaunganisha, sababu ni bwawa kubwa, tunaunganisha mashine ambayo inaunganishwa kwa moto. Kama unavyoona, hii ni bwawa letu la mita 20 urefu, mita 10 upana. Kwa hiyo ili tuweze kuhifadhi maji, lazima tuweke hii turubai gumu, naita phone liner.